sinasikia namna gani wakati niko huko nje naongea na wazungu wazungu wako hapa tayari kimuno wakati ni wewe boss wana kile trainita ama wewe ni unajua mazungu yako. Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii sungu anapata juzi tu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangole Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huyo mama. Na huyo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ni ndugu yangu. Ado malari kokai kutoka ndani wa kuwe. Kaino haya na mama udomo. Mote. Asante sana Muigai. Na pia kukushukuru kwa vile umesimama na sisi. Kutoka wakati ulianza hii talanta yako ya muziki. Utire hende ole wati galeria ole hiyo mtu. Muigai ukuwa wewe umetie ulomame na ndo hito. Ono kitikole ndo yote. Utire kitu kehara mtu dai wa goro. Takumanyati mwea mwena aduwa itu. Asante sana Muigai. Alafu niseme mimi nimeacha siasa. Kazi yangu ni kazi. Ile kazi deputy president na president wamenipatia ya kujenga uchumi wetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani nikakata safari yangu nikuja hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme wakati nazunguka hii dunia mimi nataka kuhakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Kenya. Na wazungu wako tayari kuja hapa. Wachina wako tayari. Waarabu wako tayari. Wahindi wako tayari. Na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Na ndio mimi nasikia vibaya. Hata kama niliokoka. Hata kama niliacha siasa. Mtu akuja haribu ile kazi. Tabao kwa mduma yanga. Wewe unafikiria na sinasikia namna gani? Wakati niko huko nje naongea na wazungu. Wazungu wako hapa tayari. Kimuno wakati ni wewe boss wana kile trainita. Ama wewe ni unajua mazungu yako. Lakini kutuuzia woga si miaka nenda miaka rudi hapana hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni hiti yetu sisi hapa na watu wa Mlima. Ajue akiharibu hii serikali ni serikali ya watu wa Mlima. Sirikitia hapo hapo. Si mnajua Kilifi hapo hapo. Si Mutuli hapo hapo. Si mama yetu wale zoona hapo hapo.
mwalimu wako hapo. Sikoze shule yako hapo. Sikebeka mwalimu wako hapo. Sikuza ndugu yetu zaka kule takula kwa hapo. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Sio mtu ni serikali yetu na haribu. Nimaliza kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama. Hapa vika. Nikaambia jirani yangu hapa Katoro na yuko Uhuru Kenyatta. Jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlembe. Akasema kwa nini? Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa hapa vika. Utajiaibisha bure. Wewe niambie, mtu ambaye ni Mkikuyu, ambaye anajua ajua sisi wa Kikuyu watu wa biashara. Na anaongoza mambo ya kuharibu uchumi. Mwenzetu leo kutoka Nemera. Niko kutoka Nemera. Niko kutoka leo dia ndo kia biashara siapa. Niko kutoka leo kutoka kutoka Nemera. Dikino ya moto leo ki. Nimwambie na tumekubaliana na mkubwa wangu hapa Kijiji. Tutafanya mkutano pale Ishaweni. Sio Katondo, pale Ishaweni wiki ijayo. Kama asikii, tumwambie tukiwa kwake nje. Jamani, wao nare, umeke, umeleta leo. Umetika tena uro huo. Umetika tena leo huo. Hei ni ona kere, tuwamu haigete, wajibuwa hii. Tuwamu haigete, tuwamu haigete, ni ule, kwa shi ala alegate. Akali koi ono. Akala kemale iso mwa, akali koi ono. Kwele uro ne. Kwa hivyo kwa shiatuwa shiatuwa tuto meyo. Omuwa shiatuwa meke na hale. Hata siri kumitariwa. Na sisi ndio tuko hapa kwa wakati huu, upende usipende, uzoee heshima mapema. Nguoe hivi. Nguoe. Ukiona damu ile ile. Akae mgeni tu ale tomo mwili gai. Na watu kile ni digiji. Yabe. Mwili yangu yangu mmemletea kitu kidogo. Amekuwa na mimi na nikimwalika amwalike deputy president na mnatia shilingi milioni moja. Asante sana.